Unawa kwanza huu. Onedhi wa tiyo utani wakwa. Brother! Brother! I am a man. I know. Number 3, 687. Aya, mshindi wetu amepata kura 12,086. Makofi yake. Na tunashukuru sana wa Kenya wenzetu kwa kupiga kura kwa amani jamani. Na mukaamua kuamulisha na kupia kuamua mbichi na mbivu, na tunashukuru sana. Na nikipinga ukurasa huu, nashukuru sana wanaonitazama sababu ya Wakenya hawa walio nyuma yangu. Pigani kelele kidogo. Asante sana. Na mimi ni wenu Mukamba mjanja, nilikuwa na ripotea na nawafanyia hii na nafanyia hii hesabu. Na nashukuru, asante sana wa Kenya. God bless Kenya, God bless the Kenyans, yes. God bless me. Asante kwa amani. Asante sana, asante sana. Dagwe, Dagwe, what did you get? Let me buy it like.